mzazi kesho mzao. Baba chibi nusikiliza. Wametunzana na kuambia na mashoga zake hao, wewe pekee na mabeseni sijui makapu sijui ma vitu gani. Kama naongopa mimi hapa, mashoga zake hao waulize uongo. Wewe ni acheni kuinamia chini kaa nyumbu. Nyinyi wanawake bonga ya tabu na angalia vichwa vyao. Wewe ndio ukafuga msitu kichwa lemjo hapo. Sina kuuliza wewe umefuga kimsitu? Wanawake nyinyi. Ni wanawake wale vipi jamani? Sio babu. Ufanye nywele kabisa za bangi. Unaona sasa unataka kusababisha unakupigwa afuna kimlia kwa kidume mwingine. Eh? Unaona matatizo unasababisha kwenye familia yako, unaona?